kama jinsi unavyoona hapo, kuweka matangazo ya Adsterra. Kwa hiyo mimi nitaingia katika akaunti yangu kama jinsi unavyoona. Utaingia hapa login, ukishaingia login baadaye utajiunga kama as publisher. Okay, utajiunga kama as publisher kwa click hapo. Kumbuka video hii ni kwa wale watu ambao wanataka kuweka matangazo katika blogu yao ya Adsterra. Ndio nimekuja kuonyesha. Kwa hiyo uta login, utafuata system za ku login. Na lazima nianze mwanzo ili mada iweze kuelewa, usipate shida wakati wa kuweka matangazo. Kwa hiyo baada hapo uta login, nafuata step by step, lakini hapa kuna hizi sehemu kadhaa ambazo nakuonyesha. Unatakiwa uwe katika sehemu hii ya website ukishaingia katika Adsterra yako. Kwa hiyo utazoom, utazoom hii sehemu, ni lazima uzoom. Katika sehemu hii kuna sehemu ambako umeandika add website. Nadhani utakuwa unaiona hapo add website. Kwa hiyo utaklik add website. Hapo sasa ndio unatakiwa ukopi jina ya blog ambayo unalitumia. Hiyo blog inaitwaje? Mfano ramahamidutz.blogspot.com. For example ni hapa ambako unatakiwa upaste hiyo website yako. Kwa hiyo utaweza kuiona hiyo niliyokopi hapo. Na for example ni hii hapo, utapaste. Muona hapo ramahamidutz, hiyo ndio jinsi inavyoitwa hii blog. Baada hapo chini nitachagua nahitaji matangazo ya design gani chini yake hapo. Kwa hiyo hapo utaweza kuona please select one. Kwa hiyo nitachagua nahitaji tangazo ya design gani. Kwa hiyo hapa moja kwa moja nitaenda kuchukua mfano hili faucet. Inahusiana na mambo ya fedha fedha. Kwa hiyo hapo nitachagua nataka popunda, nataka bana, ama nataka direct link, direct link. Kae katika hiyo blog, kwa nitachagua popunda. Na huku sehemu nyingine kuna sehemu ya ku remove campaigns. Utachagua remove kupitia software ads, alert ads, utachagua hapo remove nini. Kama unataka kuacha basi utaacha. Umeona, baada hapo basi unatakiwa tu kuklik hapa add. Ehe, hapa nakuonyesha. Okay. Okay, ni hapa utaklik add. Ukisha klik add sasa moja kwa moja itakuwa tangazo lako limekamilika, ama blogu yako umeshaiweka tayari. Kwa utagusa kwenye hicho kidoti hicho, patisha hivyo hivyo katika hiyo hilo jina la blogu yako. Kama jinsi unavyoona matangazo yako active, na yako matatu, hizi kodi ziko tatu. Yani kuna matangazo mengi lakini ni matangazo matatu lakini. Kwa hiyo hapa nataka ni copy tangazo. Nitaenda hadi huku mwishoni, nitaklik sehemu ambako umeandika get link. Ile tangazo ambayo nalohitaji kutoka na setting ambazo nimeseti ni tangazo design gani. Baada hapo natakiwa ni copy hizi kodi. Niweze kuziona hizo. Hizi kodi ni hizi hapo. Na sehemu ya kukopi ni hapa. Hapo ndio sehemu ya kukopi. Kwa hiyo nitakopi hizi kodi. Nikisha copy hizi kodi nitaenda katika blogu yangu, blogu ambayo ninayoitumia. Lakini mara nyingi mimi sijajikita sana kwenye utafutaji wa fedha kupitia Adsterra, kwa sababu kila mtu na wepesi wake. Kuna mtu mwingine ni kazi nyepesi sana kutengeneza fedha, huku kuna mtu mwingine kazi ni ngumu. Kwa hiyo utaangalia ni sehemu gani unaweza kumudu. Kwa hiyo utaklik katika hiyo posti yako kwenda kuedit. Baada ya hapo basi utaweza kuona. Na hapa kuna sehemu ya HTML na compose view. Kwa jinsi unavyoona compose view muonekano wake ni kama hivyo, unaonekana maandishi ya kawaida tu. Kama unataka kuandika kuedit post yako, una edit tu kama kawaida. Lakini ukiklik tena hapo utaweza kuona kuna HTML na compose view. Hii hapa. Sorry. Hii HTML view ndio natakiwa uiweke sasa. Iweke alafu tafuta sehemu kwenye kichwa. Kichwa ni sehemu hii hapa. Hapa. Hapa ndo sehemu ambako kuna kichwa. Kwa hiyo unatakiwa click hapo katikati uachanishe. Kwa hiyo hapo ndo unatakiwa upaste hilo tangazo. Nadhani sijui umenielewa. Kwa hiyo kila sehemu ambayo utaiona imekai una uwezo wa kuweka kitu. Unaona? Kwa hiyo hapa nita paste.
kama ningetaka ile banner ads, yani banner ads inaonekana kama picha, ningeweka. Lakini matangazo niliweka mimi, nimeweka matangazo hapo pyunda. Pyunda maana anakuja kwenye screen. Alafu ndo na cancel, anakuja kwenye screen ndo na cancel, ndo zile zinaitwa pyunda, kitu kama hicho. Nitashuka huko chini nako kwenye kichwa nita paste. Baada ya hapo nikishamaliza nitaangalia sehemu gani niweke, nitarudi huko juu. So kama ndio mara yako ya kwanza unatakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye channel yetu. Ilimaliki nitapakia video basi uweze kuwepo mtu wa kwanza kupata video kama hizi. Hizi ni tiki mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa online. Baada hapo basi unatakiwa tu kuklik hichi kimshale cha kusendi. Yaani inamaanisha kama tayari umeshakamilisha ile tangazo. Angalia kwa makini ni jinsi gani tangazo lako utaweza kuliona. So utarudi hapa, tutarudi tena, tutaenda ku view blog. View blog ipo hapa chini. Hapo tunaenda ku click view blog na kwenda kuitazama blog yetu. Hapo tunaweza kuona muonekano wake na jinsi inavyoonekana kila kitu. Kumbuka mimi sijikita sana, kwa hiyo hata templates sijaweka, templates ni ile ile tu ya blogspot.com. Kwa hiyo kama unahitaji kumake vizuri basi pia unaweza kupamba pamba kupitia templates. So nita click less and yeah, sijui hivyo. Kwa hiyo hapo ukiangalia hizi post utaweza kuona matangazo yatatokea muda sio mrefu. Kwa sababu ndo kwanza nimeingia anza haiwezi kuja tu kabla hujana nini. Kama jinsi unavyoona hapo. Haya ndo matangazo. Kwa hiyo ukiklik huku juu basi una cancel ile tangazo. Unaona hapo? Ta cancel tena hadi litoke. Unaona, ta cancel tena. Kwa hiyo hapo ina maana hela inaingia na mtu akiklik basi hela inaingia. Hivyo ndivyo unavyoweza kumake money katika Adsterra, na nimekuja kukuonyesha jinsi gani unaweza ukaconnect kuweka matangazo katika blog yako. So kama nilivyokuambia, make sure una subscribe, una comment, una like, una share, imadiki nitapakia video basi uweze kuwa mtu wa kwanza. Na kusubscribe usiache kugusa alama ya button. Asanteni sana, nikutakie uwe na siku njema njema sana.